Mpenzi mtazamaji wa SM Trend Services, tunakukaribisha katika channel yetu ili uweze ukaenjoy kujisikiza na kusikiza zile habari ambazo tunaendelea kukuandalia kila wakati, ili uweze ukajijuza jinsi mambo yanavyoendelea katika nchi yetu ya Kenya. Kwanza, bila kupoteza wakati, tungependa kukuomba kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye SM Trend Services, uchukue dakika moja au mbili ili uweze ukasubscribe kwenye hii channel, ili angalau kila wakati tutakapokuwa tukiweka video yoyote utakuwa kwanza kuarifiwa na YouTube. Haya basi, jana Raila Moro Odinga alipeleka People's Baraza katika jimbo la Narok. Kumbuka kwamba the People's Baraza ni mikutano ambayo Raila Moro Odinga pamoja na kundi zima la Azimio la Umoja wa Kenya wamekuwa wakizunguka katika nchi yetu ya Kenya ili kuhakikisha kwamba watu wataweza kusikizwa, ili bei ya vyakula, uchumi uweze kuimarishwa jinsi ile ambayo Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto aliweza kuambia Wakenya. Kumbuka kwamba aliweza kutuambia kwamba katika kampeni zake kwamba akiingia tu shukani, kitu ya kwanza atahakikisha kwamba hali ya uchumi itaweza ikaimarika. Na kama hako na mpango ya kuongeza ama ya kurudisha chini mafuta na vingine vya kutokuwa vinaili chini, lakini sasa imepita miezi sita tangu Rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano Daktari William Samoei Ruto kuingia huko, lakini bado hakuna kitu ambacho wamekifanya. Hali ya maisha imesoroteka, uchumi imesoroteka na kila kitu. Watu wanaogopa, watu wanalia sana sehemu mingi humu nchini Kenya. Sasa kwa sababu ya hiyo, Raila Amolo Odinga pamoja na timu nzima ya Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kuamua kwamba watakuwa na People's Baraza. Watakuwa wanaweka watu pamoja kutoka sehemu mbalimbali za humu nchini ili kuongea na wao na kufanya consultative meetings ili kuelewa watu wanataka nini. Lakini walisema kwamba kitu kikubwa kabisa baada ya kuwa na the People's Barazas kutoka sehemu mbali mbali na watu waweza kumuambia sasa go ahead, watakimbia waingie hadi State House waweza kumungatua uongozini Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto. Baada ya kwenda sehemu mbali mbali, umeona watu wengi wamekuwa kihudhuria pale, lakini pia lazima tuweza kukumbuka kwamba Azimio la Umoja One Kenya Coalition chama kubwa. Kumbuka kwamba Azimio la Umoja One Kenya Coalition imebeba chama kama Wiper, imebeba Jubilee, ikabeba ODM na vyama vingine vingi ambavyo ziko katika Azimio. Kwa hivyo wamekuwa wakizunguka katika sehemu mbalimbali humu nchini ili kuhakikisha kwamba the People's Baraza imefanyika vizuri. Sasa jana Raila Amolo Odinga pamoja na kundi zima la Azimio la Umoja wale ambao wana support walikuwa katika jimbo la Narok, ambapo waliweza kukaribishwa na Senator Ledama Olekina, jamaa ambaye ameweza akajitoa mbele kabisa na kusema kwamba yeye atakuwa the leader wa jeshi la baba. Kulikuwa na wengine wengi kama vile Martha Karua, kulikuwa na Jeremiah Kioni, Steven Kalonzo Musyoka na wengine wengi kama Eugene Wamalwa wa kutoka Western, wote walikuwa huko. Kumbuka kwamba juzi Raila Amolo Odinga pamoja na kundi nzima walikuwa katika kaunti ya Migori, ambapo pia baba pamoja na timu yote nzima ya Azimio waliweza kukaribishwa vizuri na kuambiwa wao wako karibu na tayari sana ili kuhakikisha kwamba uchumi wa Kenya umeimarika. Sasa baada ya kuwa na huo mkutano mkubwa sana katika jimbo la Narok, siku ya leo Azimio la Umoja wa Kenya Coalition watapeleka People's Baraza katika kaunti ya Mombasa, ambapo wataifanyia pale Caltex Grounds Likoni saa 8 jioni ya leo. Otherwise, ndugu brother mpenzi mtazamaji wa SM Trend Services, tunakuambia asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, na kila wakati tutakapokuwa tukikuandalia maneno kama haya utakuwa unayapata punde si punde. Wacha tukuachie hapo, tutakuambia ni nini kitaendelea ama ni yepi ambayo yale atajiri katika People's Baraza ya Mombasa pale Caltex Grounds saa 8 jioni siku ya leo. Usisahau kusubscribe.